makanya wa kama nasema siku ndio lazima kuna kamera tete hapo shabari sasa kuna msaada kwa mbinguni kwa msaada nani kisha sasa sasa mianangu ishe waya norjo sahiyo pami gasifuka mede chat jiye ga sasa ndio hamwe harfta eh niza gida gofka mwa gorgera mwe gorgera eh niza gida gofka ndunu Style hiyo mpaka hivi hiyo nyama. Sio leo. Ora na ora tume yako. Ha? Hiyo. Ah, sasa wacha mago. Kitu hapo gaya yake leo. Baada de gasian. Karibu na selala ke ni ah me selala ke ni gidan gore da sada
Ya, pia horidor ni.
Ada muat ya lo? Ini. Ayah orang gimana? Kejelak nenek. Eh, punya saya kapisa. Kula. Mana yang kamu? Saya rasa. Ah, endele ya. Kena sih betul nak takim nani, mapambo. Sitaya? Endelea tu. Kaka ni mara? Eh. Wewe kwa huru tu. Lakini hiyo. Nungwa niki. Hajo? Lakini sasa ngati ya